ajabu. Fadhili zako ni mpya kila siku, uniamsha niamkapo asubuhi. Je, hakuna Mungu mwingine kama wewe? Umetenda mambo ya ajabu, hakuna mwingine uweza kama wewe. Wastahili Baba sifa na utukufu, Baba niwe. Umetenda maajabu, Baba. Yeah.
Baba wa Yuta ni wewe. Jiwe la pembeni ni wewe. Baba wa yatima ni wewe. Mume wa wajane ni wewe. Baraka ni wewe. Mungu wa amani ni wewe. Unayetawala ni wewe. Mungu mwenye nguvu ni wewe.
Hakika Bwana kimbilio, tumaini, msaada wangu u katika Bwana. Tainua, tainua kweli macho yangu, nitazame mbinguni, kweli msaada wangu imetoka wapi? Zako ni kuabudu, Mungu wangu, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Nainama mbele zako ni kuabudu, Mungu wangu, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Tainua, tainua macho yangu, beli nitazame mbinguni, msaada wangu beli toka wapi? Msaada wangu omba, Mungu wangu unikinge alana, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Nakuomba Mungu wangu unikinge na laana, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Tainua, tainua
msaada wangu. Mimi natoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Tainua. Makerubi na maserafi wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Makerubi na maserafi wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Na kuabudu, na kuabudu. Wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Na wazee 24
nainama mbele zako. Wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu, na kwa budu, na kwa budu.
nyumba yangu na kupa Bwana Yesu utawale nyumba yangu na kupa Bwana Yesu utawale maisha yangu. Watu wa kanisa la Mungu,
kanisa la Mungu, tujiandae, tujiandae. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba Yesu anawapenda. Na neno la Mungu linasema ya kwamba siku ya Yesu kurudi wala saa haijulikani. Kwa hivyo ni sisi tujiandae, tuweze kutubu dhambi, tuweze kuachana na mambo ya dunia. Mambo ya dunia hayatatupeleka mahali popote, lakini tukitubu dhambi, tukijiandaa, tutaenda kukaa pamoja na Yesu milele. Kwa hivyo ndugu yangu, tubu dhambi, mwachana na dhambi. Wewe fata njia ya msalaba, fata Yesu Kristo, kwa maana Yesu amekaribia kurudi. Na haijulikani siku ya kwamba Yesu anarudi ni siku gani. Kwa hivyo ni wewe kujiandaa, wewe ni kuachana na dhambi, wewe ni kuachana na mambo yote ya anasa ya dunia, kwa maana Yesu anarudi. Haleluya. Tujiandae, tujiandae kanisa, Yesu anarudi. Tujiandae.
Haleluya. Jina la Yesu ni ngome imara. Nitamkapo jina hili upata ushindi. Nitamkapo jina hili upata uponyaji. Haleluya. Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Nitamkapo hakuna ngome nyingine. Nitamkapo hakuna ngome nyingine. Jina wanatembea, nikilitaja viziwi wanasikia. Jina la Yesu ni jina ngome imara. Jina la Yesu ni jina ngome imara. Jina zinashuka. Nikitaja amani nimepata. Jina la Yesu ni jina ngome imara. Jina la Yesu ni jina ngome imara. Jina nikilitaja ushindi nimepata. Jina la Yesu ni jina ngome imara. Jina la Yesu ni jina ngome imara. Jina msikilizaji, unaweza kuwa umefika mahali unaona kwamba umefika mwisho, lakini nataka nikuambie ya kwamba ukikuja kwa Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, unaweza kupata kila kitu unachohitaji. Neno ni moja tu, ni kwamba umkubali Yesu katika moyo wako na utambue ya kwamba hakuna jambo ngumu mbele za Yesu Kristo. Anatenda kila kitu. Uradi tuite jina lake, umwambie Yesu akutawale. Atakutendea kila kitu ambacho unachohitaji. Maana anatendea watu wengi. Ametendea watu kutoka mwanzo na bado anaendelea kutenda. Kwa hivyo usichoke. Wewe endelea tu kumtazama huyu Yesu, ukijua kwamba yeye ni ngome imara. Ukijua kwamba yeye ndiye anayetenda kila kitu. Kwa hivyo yeye ndiye ngome. Tazama tu kwake, usirudi nyuma. Usiweze kurudi nyuma hata kidogo. Sababu Yesu anakungoja. Yesu anataka kubariki. Anataka kuonekania katika maisha yako. Wewe itisha tu jina la Yesu na unyenyekee mbele za Yesu Kristo, ukijua kwamba anatenda kila kitu. Haleluya.
wa ajabu. Fadhili zako ni mpya kila siku, uniamsha niamkapo asubuhi. Je, hakuna Mungu mwingine kama wewe? Umetenda mambo ya ajabu, hakuna mwingine uweza kama wewe. Wastahili Baba sifa na utukufu, Baba niwe. Umetenda maajabu, niwewe Yesu.
Mungu wa baraka ni wewe. Mungu wa amani ni wewe. Unayetawala ni wewe. Mungu mwenye nguvu ni wewe. Sada wangu, imetoka wapi?
Umetoka wapi? Kwa hakika msaada wangu ukatika Bwana. Nainama mbele zako nikuabudu Mungu wangu, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Nainama mbele zako nikuabudu Mungu wangu, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Tainua, tainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Nakuomba Mungu wangu unikinge alana, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Nakuomba Mungu wangu unikinge na laana, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Tainua, tainua mimi macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu mimi watoka wapi? Msaada wangu tainua, tainua mimi macho yangu, kweli nitazame milimani, kweli msaada wangu mimi watoka wapi? Msaada wangu thank you.
wewe Mungu uliniumba mimi nikuabudu Mungu wangu. Ulisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Wewe Mungu uliniumba mimi nikuabudu. Sema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Mungu wangu, Mungu wangu, na kuabudu. Makerubi na maserafi wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Makerubi na maserafi wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Na kuabudu, na kuabudu. Wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Na wazee 24 wainama mbele zako, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Na kuabudu, na kuabudu. Bwana Yesu utawala.
pawe Bwana Yesu utawale maisha yangu. Hey, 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 hey. Maisha yangu.
Tujiandae, Yesu anarudi.
Basi wapendwa, nataka niwaambie kwamba Yesu anawapenda. Na neno la Mungu linasema ya kwamba siku ya Yesu kurudi wala saa haijulikani. Kwa hivyo ni sisi tujiandae, tuweze kutubu dhambi, tuweze kuachana na mambo ya dunia. Mambo ya dunia hayatatupeleka mahali popote, lakini tukitubu dhambi, tukijiandaa, tutaenda kukaa pamoja na Yesu milele. Kwa hivyo ndugu yangu, tubu dhambi, mwachana na dhambi. Wewe fata njia ya msalaba, fata Yesu Kristo, kwa maana Yesu amekaribia kurudi. Na haijulikani siku ya kwamba Yesu anarudi ni siku gani. Kwa hivyo ni wewe kujiandaa, wewe ni kuachana na dhambi, wewe ni kuachana na mambo yote ya anasa ya dunia, kwa maana Yesu anarudi. Haleluya. Tujiandae, tujiandae kanisa. Yesu anarudi. Ukikuja kwa Yesu, jina la Yesu ni ngome imara.
unaweza kupata kila kitu unachohitaji. Neno ni moja tu, ni kwamba umkubali Yesu katika moyo wako na utambue kwamba hakuna jambo ngumu mbele za Yesu Kristo. Anatenda kila kitu. Uradi tuite jina lake, umwambie Yesu akutawale. Atakutendea kila kitu ambacho unachohitaji. Maana anatendea watu wengi. Ametendea watu kutoka mwanzo na bado anaendelea kutenda. Kwa hivyo usichoke. Wewe endelea tu kumtazama huyu Yesu, ukijua kwamba yeye ni ngome imara. Ukijua kwamba yeye ndiye anayetenda kila kitu. Kwa hivyo yeye ndiye ngome. Tazama tu kwake, usirudi nyuma. Usiweze kurudi nyuma hata kidogo. Kwa sababu Yesu anakungoja. Yesu anataka kubariki. Anataka kuonekania katika maisha yako. Wewe itisha tu jina la Yesu na unyenyekee mbele za Yesu Kristo, ukijua kwamba anatenda kila kitu. Hallelujah.